Habari ya saizi, kwa majina naitwa Rehema Kasim Sangiwa, natokea kampuni ya Tanzania Kilimo Digital. Leo tutaongelea aina za kuku, maana watu wako wengi wanapenda kufuga, lakini anakuwa haelewi afuge kuku aina gani. Leo tutaenda kuzungumzia aina za kuku. Kuna aina tofauti tofauti za kuku. Aina ya kwanza ni broiler, alafu kuna layers, alafu kuna chotara. Sasa nikisema broiler, huyu ni kuku ambaye ni kwa ajili ya nyama tu. Kuku ambaye anafugwa kwa ajili ya nyama tu, na ni kuku ambao wanafugwa kwa muda mfupi, kuanzia mwezi mmoja mpaka wiki tano. Mfano ukipita sehemu za kuuza chipsi na nini, ndio wale kuku ambao wanakuwa wanatumika kule. Aina nyingine tumesema ni layers. Hawa ni kuku kwa ajili ya mayai. Hawa hata ukizunguka pia kwenye nani sehemu za chipsi, mayai yale asilimia kubwa yanayotumika ni mayai ya hawa layers. Aina ya tatu ni chotara. Chotara huyu ni kuku ambaye ana tabia mbili, yaani ana tabia ya kuku wa mayai na ana tabia ya kuku wa nyama. Na hawa kuku wanakuwa wanatumika, yaani ni multipurpose, au wanatumika kwa either anaweza akatumika kwa nyama au kwa mayai, kwa sababu wanataga na pia wanakuwa haraka na wanakuwa vizuri kwa ajili ya nyama. Kwa hiyo kwa wote ambao wanapenda au wanatamani kufuga, yaani kuku ambao wanakuwa ni bora zaidi ni kuku wa kisasa au broiler au layers, lakini utaangalia na wewe soko lako linalokuzunguka linakuwa linahitaji, yaani biashara ya aina gani ndio inatoka. Kama ni mayai sana, utabezi kwenye layers. Kama unaona nyama ndio inatoka sana, utabezi kwenye broiler ili uweze kupata faida. Biashara ya kuku ni nzuri na inalipa, haswa haswa mfugaji ambaye akianza kutumia hizi keji zetu, zinaitwa economic cage. Inakuwa ni rahisi, kwa sababu hata kwa katika ufugaji inakuwa rahisi, hata muda wa kuhudumia, kwa sababu muundo wake ulivyotengenezwa, tunatumia nipo, kwa hiyo maji yatakuwepo automatic. Inakuwa tu mfugaji anakuwa tu kazi yake ni kuwawekea chakula, kwa hiyo anakuwa anapata na muda wa kufanya mambo yake mengine huku mradi wake unaendelea. Kwa hiyo mradi wa kuku ni mzuri sana, mtu yeyote ana uwezo wa kuufanya, especially akitumia keji zetu hizi za kisasa, ataona ufugaji tu ni mzuri na mrahisi, na ataona faida kwa wakati. Karibuni sana, msiache kufuatilia vipindi vyetu vinavyokuja, pia msiache kusubscribe ili muweze kupata taarifa mpya kuhusu ufugaji na mambo mengine mazuri pia kuhusu kilimo. Karibuni sana. Bye.